asalamu alaekum warahmatullahi wabarakatu abaria sahizi wapendwa jina langu naitwa rashidi pilingu nilipenda leo nikufahamishe namna ya kuweza kumtibu mtu ambaye mwenye tatizo la kukojwa kitandani ama kikojozi au mtu mwenye tatizo la kupata hevi mfululizo Kukojoa kitandani kuko aina mbili aina ya kwanza ni mtoto mdogo chini ya umri wa miaka saba au chini ya umri wa miaka sita hii ni kawaida kwa mtoto kwenye umri huo chini ya miaka saba au sita vilevile vile mgonjwa yuko kitandani anaumwa ee, anaweza kujikojolea kitandani au mtu mzima kutokana na umri kwenda viungo vinakuwa vinachoka baadhi ya maeneo akawa anaweza kujikojolea kitandani hiyo ni namna ya kwanza namna ya pili ni ugonjwa ambayo ugonjwa huu ni wa kipekee unaitwa kuachilia ile kulegea ugonjwa wa kupata tatizo kwenye kibofu kulegea kuna tatizo linaloitwa nazif ambalo ni linasababishwa na shaitani utaona mtoto wa miaka nane tisa kwenda juu au kuanzia miaka kumi na moja nakojwa kitandani mpaka mtu mzima binti au, au kijana wa miaka ishiri na tano miaka ishirini thelathini anakojoa kitandani ni kikojozi kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo linaitwa nazifu na linatokana na shaitani kwa kauli ya mtume salllah alu salama amesema anazifu minashaitani. au mwanamke mwenye tatizo la kutokwa damu mfululizo kwa kawaida mungu ameweka maumbile kunakuwa na taratibu zile za kila mwezi zinachukua wakati mfupi tu eh, kuanzia siku tatu tano saba kumi lakini eh, wachache sana inaenda mpaka siku kumi na nne na hata katika sheria kifiki kwamba kuanzia kumi na tano kumi na sita kuendelea hapo sasa ndio inahesabiwa huyu mtu ni mgonjwa kwa hiyo hili ni tatizo ambalo inaweza kutibika na tatizo hili ambalo kisheria linaitwa istihadha kidaktari unaitwa nazifu mtu anatokwa na damu zaidi ya siku kumi na tano mfululizo au kwa kukatakata ikatoka leo na kesho ikaacha ikatoka tena kesho kutwa na kesho yake ikaacha ikatoka tena siku tano mfululizo ikaacha baada ya siku nne ikatoka tena siku tatu kwa hiyo kuna namna ambayo ima inatoka mfululizo au inatoka kwa kukatakata lakini ndani ya mwezi mzima mtu ana, anatumika kwa hiyo tatizo hilo uchukua mtu mwingine mwaka mzima kuna watu wanaenda na ili tatizo eh, miaka tano miaka sita saba miaka kumi anakuwa na hii shida wataalamu wa kihospitalini wao mara nyingi sana dhana yao wanaielekeza kwenye kansa hiyo wanajaribu kutafuta vipimo mbalimbali vinavyotoka kwamba sababu ya hili tatizo ni nini e bwana kwa nini damu imwagike nyingi namna hii wanadhani ni kansa na wanapimwa na kansa haipo, kwa hiyo wanasema tu mabadiliko yai na, na sababu nyingi nyingi lakini mtume sallallahu alaihi wasalama amesema kuhusu tatizo hili kwamba hili tatizo linatokana na shaitani na si vinginevyo amesema mtume salllahu alaihi wasalama anazifu al minashaitani alisema e, mtume kwamba nazifu inatokana na shaitani kwa hiyo watukufu ndugu zangu e, ikitokea tatizo kama hili namna gani unaweza ukafanya kumsaidia huyu mtu damu ikakatika ni ni kitu kimoja rahisi sana mwanachuoni mmoja ameandika kitabu kimoja kinaitwa minnat Turrahman, mule ameelekeza na hii ni research yamefanya. hii ni amefanya kwa muda wa miaka kumi kwa namna anavyoelezea kwamba utachukua aya ya arobaini na nne katika surati hudi ambayo mwenyezimungu katika aya hiyo anasema waqila ya ardu ublui maaki waya samau aqlii wahidha lmau wakudhiya lamru utaisoma hii aya mpaka hapa kwenye neno wakudhiya lamru aya inaendelea acha maneno yaliyobaki wewe ishia tu pale wakudhiya kwa hiyo utasoma hii aya kwenye maji safi utaisomea hii aya e, wa ya ardu ubului maaki wayasamau aqli'i utarudia hii aya mara ishirina moja وقيل يا ارض بلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيظ الماء وقضي الامر وقيل يا ارض بلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيظ الماء وقضي الامر وقيل يا ارض بلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيظ الماء وقضي الامر تسمع mtindo kama huu unarudia rudia unayasomea maji unayapuliza majiushachukua ile aya ushaisomea kwenye yale maji basi chukua yale maji mpe yule mwanamke mwenye tatizo hilo la nazifu anywe asubuhi mchana jioni kutwa mara tatu na atakunywa hayo maji kwa muda wa siku ishirina moja kitu chapili cha kufanya huyu mwanamke mwenye tatizo muweke chini msomee baada ya suratu Fatiha msomee hii aya tu waqila ya ardhu buluima akiwaya samau akirii wahidha lmau wakudhia lamru amru Tasoma hii aya kwa kuirudia rudia takriban kama dakika kumi tano hivi mfululizo au dakika ishirini soma tu hiyo aya ayahii aya au kitendo hichi nilichoelekeza hapa huyu mwanamke damu itakata mara moja bi karim na au ikiwa umemfanyia mtu mwenye tatizo la kukojoa kitandani kikojozi basi na yeye pia kukojoa kitandani kutakata biihnillahi ltapona allah allah ndugu zangu na wawusieni. ifanyeni hii tiba wasaidieni watu hawa waja wa Mungu mimi hapa ninayezungumza napenda sana kujaribu kitu na kabla sijajirekodi kuwaeleza watu kitu chochote basi kwanza kitu hicho huwa nimekifanya kwanza mimi mwenyewe kama kukionja kama kukijaribu wallahi thumma wallahi eh, nawashuhudia kwa mwenyezi mungu hii ni tiba nzuri sana nimewahi mimi kuwafanyia akina mama kadhaa wenye tatizo hilo na walipona biidhnillahi mwandishi wa i, i, kikitabu mwandishi wa kikitabu ile yeye ameandika kwamba atakunywa ya maji au atasomewa iki kisomo kwa muda wa siku ishiri na moja lakini wallahi nawahakikishieni ndugu zangu kila niliyewahi kumfanyia hiki kisomo au kuyasomea maji nikampa kwa tatizo hili tatizo lilikata siku ile ile ya kwanza kwa hiyo hizi siku nyingi zimewekwa tu eh, kwa ajili ya kuongeza juhudi na harakati uu kwa sababu mgonjwa anatakiwa ahudumiwe eh, ala kuli hali Eh, ili mradi aweze kufikia katika malengo yake ya kupona basi wafikishieni watu salamu hizi waelekezeni watu wanaoweza kufanya ili kuweza kuwaokoa jamii ya mama ndoa nyingi zimeharibika si wamama wengi wameachika kwa sababu ya kutokwa damu kila siku au kwa sababu ya kukojua kitandani wamama wengi wameshindwa kuingia kwenye ndoa wachumba wanatokea wanawake wazuri ukiwaona barabarani masha allahu E, wanapendeza mabinti wa kuolewa kabisa lakini kila siku wanakataa wachumba wanakataa kuolewa ndugu zangu kuna asiri kubwa sana juu ya hawa viumbe Eh, wakati mwingine mtu anakataa si kwamba hataki kuolewa ni kikojozi au ana tatizo hili la kutokwa damu mfululizo kwahiyo akiolewa anaogopa kutokea siri yake nje watu wakafahamu kwamba nalo tatizo Koyo, kwa hiyo utakapokuwa umetoa msaada huu ukamsaidia umemuokoa na umemsababisha sasa aingie katika maisha ya ndoa umemfungulia mlango ende katika bsi usikofuatilia e, darasa mbalimbali za dua ambazo tunazozitoa katika chaneli yetu ambayo inaitwa TV na vilevile utakuwa hujapungukiwa chochote kama utabonyeza subscribe, ili kufanya chaneli yetu iende kasi zaidi lakini pia ukibonyeza itakufanya kwamba tutakapoweka darasa nyingine wewe uta, utapewa taarifa mapema kabisa ili uweze kufatia darasa hiyo ni mimi mtumishi wenu naitwa rashid wabillahi tawfiq